Julius, a teacher at Karamoge too, and I'm the secretary of the group. Thank you. Siasa ya sasa itakuwa issue based. Sio siasa ya propaganda. Mnajua kuna kitu kinaitwa propaganda. Baba ya propaganda anaitwa nani? Anaitwa McCarthy. McCarthy na inaitwa McCarthyism. Wakati wa Second World War, kuna mtu mmoja alikuwa akiitwa Joseph McCarthy. Alikuwa akidanganya watu na mambo mengi sana. Na ninamwambia muzije mkaanguka kwa mtego huo. Kama sasa, kuna mtu mmoja anaambia watu university ilienda ikaweka intake juu yao. Kwa hivyo hakuna maji anakuja huku upande wa Iko na pengine. Hiyo ni propaganda. Kwa hivyo watapeleka watu huku wakanyage pipes za university, waseme ni ndovu wamekanyaga. Hiyo ni roho ya aina gani? Si ni mbaya? Shetani kabisa. Hiyo isionekane. You young people, mufanye hivi. Stand up for Jesus. This is just of the cross. This is the time for battle. Tomorrow the victor song. Wakati munasoma, you are in a battle. Na sasa ni wakati wa kusoma. Wakati unapigana na ugonjwa huu is a battle. Si ni battle?